Kwa majina ni Mheshimiwa Fatuma Leru. Mimi nilikuwa nominated MCA 2013 to 2017. Baada ya 2017 nikawania kiti cha MCA na nikaanguka kidogo, lakini kuanzia jana tuko hapa kwa mkutano ya Keopa na kuna mafunzo mingi sana tulijifunza kwa Keopa, mambo ya chama, mambo vile unafaa kukua by 9th of February unafaa kukua kwa chama ambayo una kama ulikuwa kwa chama kingine by 9th of February, kama unataka kuwa kwa chama kingine then unafaa kuclear kwa chama ambacho uko ndani. Tumejifunza mambo mengi ambaye na ningeomba watu wakiitwa kwa chama kama hao aspirants ndio tuliitwa jana na leo tukaitiwa pia wazee ambao ni wa dini na wanaume pia tukachanganyika, because mara mingi ni wanaume ndio wanatuvuruta chini, women aspirants ndio waliona Keopa, wameona pia waite mkutano ambaye iko na wanaume ndani ndio tukae na wao ndani. Lakini pengine ningeomba, hata nimeomba Rose wa Keopa mwenye ametufanyia facilitation leo, wawe wachanganye walite kutoka governor mpaka MCA chini, mkutano mwingine next mkutano ije ikuwe wao leaders wawe ndani, kwa sababu mara mingi wao ndio wanatuweka chini. Tukifika kwa machama wao ndio wanatukuma sisi wa mama, tunasukuma mpaka unatolewa kwa ile chama unataka. Tunaomba hao wanaume wenye wako na nguvu, wenye wan own chama, because they own these chamas, ni wanaume wana own this chama, sio wamama. Na tunaomba wao wanaume wenye chama wasitufinye sisi wamama kwa ile chama tunataka, kwa sababu kama unafinya mama na unakuja kuomba kura kwa mama, then ukitufinya hiyo kura hautapata, kwa sababu utatufinya na wewe unakuja kutafuta kura kwa wamama. So nataka kuambia wamama, tusikubali kufinywa. Wakati unataka chama, endea hiyo chama yako, fight for your space. Na tumefundishwa mambo mengi sana, na tunaambia wamama musijiweke chini ati uongoje endorsement, enda fanya campaign zako. Mimi ninatoka kwa jamii ya Rindile na ninatoka Logologo ward, na siogopi kusimama, na nimesimama na nikakosa the other time, this round time nimekuja tena, na nilipokuja siogopi. Lakini this time round niko na watu wengi, kwa sababu sijafunjika moyo kusimama kwa vile nilianguka, na sijakufa moyo kusimama tena, kwa sababu ninajua ninaweza ongoza, na jamii yangu ambayo wamenisaa na mahali nimeoleka wote wameniondosa kwa Logologo, mahali niko wameniondosa. Na kama tutaongoja ku endorsement, hata tunataka kuambia wale jamii zetu wanaendorse wanaume, hata muendozo wa mama, mujaribu kuendozo wa mama wengi, kwa sababu ukiangalia tu mambo ya endorsement kwa mambo ya political line na kwa nyumba, ndani ya nyumba huwezi kaa bila mama. Mama ni dada yako, mama ni bibi yako, mama ni kila kitu. Hauwezi tembea bila huyu mama. Lakini mahali ya kufika kwa machama na kufika kwa mambo ya political, unaweka wa mama chini na baadaye mnakuja kuomba kura kwa wa mama, haifai hata kidogo. So what I'm saying is, tunataka kutoka governor, MPs, wale wakubwa wa chama wasitufinye sisi wa mama. Tunaomba watusaidie, watupatie nguvu ya kuingia kwa hizi chama zao, kwa sababu tunaweza kuongoza. Si hatuwezi, tunaweza kuongoza. Vile tunaongoza manyumba zetu, tunaweza kuongoza jamii. Hayo yangu ni hayo, na ninaomba Marsabit County watu kae na amani, kwa sababu kama ya amani inakosekana maendeleo inakuwa hakuna. So tuombe amani kuje, kwa sababu inafinya maendeleo, inarudisha maendeleo nyuma.